Waswahili wanasema ndoto ya kila mama ni kumuona mwanae anakwenda vizuri na anakuwa kwa njia ambazo anavyotaka yeye, lakini kwa wazazi wengine inakuwa ni tofauti. Hapa namzungumzia Dana Marwa. Ameweza kuachia video katika mtandao wake wa Instagram akimuonyesha akimpa mafunzo ambaye mwanae ni Heaven Bahati, mafunzo ya modeling and stuff like that. Nataka nikuachie video nikikuonyesha walivyokuwa wanafanya haya matukio, alafu wewe ndio utakuwa judge wa kwanza uniambie kama alichokifanya mama ni kizuri, kinapendeza, ama hakuwa ustahili kufanya vitu kama hivyo. Alright. Wow.